asli yake ni tahrim mpaka ije dalili kutoka kwa mtume ambaye kwamba ndiye kiongozi wetu atuambie fanyeni ibada fulani, ibada yoyote ambaye haitakuwa na ikhlas au haitakuwa na sawab Mwenyezi Mungu haikubali. Al-ikhlas iwe ni ukhalisa lillahi subhanahu wa ta'ala, iwe ni tumeifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na sawab, ibada ambayo kwamba itakuwa ni ya usawa, ni ibada ambaye tumepata mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na tufanye kupitia kwa njia aliyopita mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ibada Mwenyezi Mungu ataikubali. Je, mtume alisoma maulidi? Jawabu ni kuwa mtume hakusoma maulidi. Hizi dalili zote zinazotolewa ni kalam farigh, ni kutaka kupoteza umma. Na mtume alisema watakuja du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum qadhafuhu fiha. Walinganizi wamesimama kwenye milango ya moto. Ndugu zangu mutahadhari, yoyote ambaye kwamba atakayewajibu walinganizi hawa ndani, watakuvutia kwenye moto. Ndio hawa. Mtume asubuhi na jioni asingiziwa, hamuoni nyinyi jamaa? Mwenyezi Mungu awafedhehe makhurafi, hadithi dhaifu ndizo wanazotolea istidlal, hadithi maudhuu za watu warongo ndio wako na wao, na wengine wanachunga hadithi zao, wengine wanachunga hadithi wanaisinanga, wanarusha watu, hii ni hadithi. Wewe sufi walanda, kuna hadithi umetua kwa sababu mwalimu wako amechunga hadithi. Al-Jafri ithni Abi Daud خيار الأمراء الذين يقفون على أبواب العلماء غير موجود في أبي داود ولا في الصحيحين ولا السنن ولا المسانيد ولا المعاجم ولا حول ولا قوة إلا بالله. حديثه هايبو كوني أبي داود من نهايا نيورونغو جفري أممزولي أمتومي صلى الله عليه وسلم. ووي صوفي ولنا كنا حديثي ومتوى kwa sababu mwalimu wako amechunga hadithi. Mamnuu tatabaraku bi athar an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hey, shirk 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 shirk. Ajib. Shirk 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 shirk. Ya jamaa, sayyidina Abdullah bin Umar fi sahih al-Bukhari kan yatamassah bi rumanat minbar an-nabi. وصحيح البخاري اخواني بين ايديكم فاحكموا بيننا لا وجود لهذا الحديث ولا حول ولا قوه الا بالله. اني ونفنزي ومحدي كسوني غنام مبروي Kipini, Gongoni, Riyadha, Kadiria, Kongowea. Sahihi Bukhari iko makabatini mwenu, iko katika malibrari yenu. Kwa hivyo tuhukumuni. Wewe sufi walanda, kuna hadithi umetua kwa sababu mwalimu wako amechunga hadithi. Akazi rusha hewani kwa hizi na hadithi za mtume, lakini Mwenyezi Mungu kuhifadhi dini yake, na Mwenyezi Mungu alitukua ahadi kwa Uislamu utahifadhika, hata wakija wenye kuutia doa watatoka watu watasema bwana yeye hao warongo, hii hakuna hadithi hii. Kashikwa kwa sababu kunao wasomi, bwana hii si hadithi, hakuna kwa Bukhari wala hakuna kwa Muslim, kama ni mwanamume tuletee. Hakuweza kuleta, na mpaka leo na mpaka siku ya kiyama hii hadithi haleti. Wewe miaka mitatu ulienda Yemen, ulifundishwa kusinanga hadithi. Tena ukidai wajua nahwi sana wewe. Hii hadithi ule isinanga, na ukeji ukaifanya ni hadithi. Watoto walioko wa Answari Sunna walioko London pamoja na chairman wamejitolea. Ikiwa utatuletea hii hadithi ambaye ulimsingizia mtume, sisi tukwambia umemsingizia mtume, hakuna hii hadithi. Kisha mtume mwenyewe ashasema kuwa katika hadithi ya kuwa mtume amesema kuwa yaisa, katika mafhumu ya hadithi ni kuwa jaziratul arab yaisa an yaabuduni. Katika mafhumu ya hadithi ni kuwa jazira ya arab si rahisi, haitopatikana kuwa kutakuja na watu ambao kwamba katika waislamu wataniabudu mimi. Hakuna hii hadithi, hakuna kitabu chochote. Umefuata sera ya mwalimu wako, umefundishwa Yemen miaka mitatu.
zawadi utakazopewa pound 1000 na tumekuwekea tahadi na hao unayewapoteza wasikilize waje kwako uwape hii hadithi umeitoa wapi na ikiwa utaleta pound 1000 tutakupa aya leta الأصل في الأشياء الإباحة وإذا أصل يبيتو نحلال نأصل عبادة نحرام تقومك تسيمسيقزم تومي صلى الله عليه وسلم أسبوه نجيوني ممكن ونفوزي وحلاج أتو دليل شكاكو محاضرة كوام تومي كتير وزموني تلا أتاو نهاية لجيزة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومتوم صلى الله عليه وسلم كان يقلص له يوم الفطر الكوار تزو زاموني سيكوية الفطر واسو كتزن تومي زاموني الكوار تزو زاموني سيكوية الفطر الكوار تزو زاموني سيكوية الفطر الكوار تزو زاموني سيكوية الفطر باسو هابا تزاموني تزن تومي صلى الله عليه وسلم نجينا واجم تومي بندك سيفيو إذا حسان يقوى بنجاو نسيفو Mtume sala masaa nyingine akiwa na hamu ya kusifiwa, akiwa na hamu ya kutoa mashairi, akimtafuta aina Hassan. Mtume alikuwa akimuuliza saa nyingine, aina Hassan. Tumsalieje? Allahumma salli alayhi. Akiitwa Hassan akija mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akianza kumteremshia sifa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanafunzi wa Halaji. Uje wewe Mtume akitezwa zabuni, Mtume ajua zabuni. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni adhabu tutakwenda ipata man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu min an-nar. Ambaye alizulia mimi kwa kukusudia, hao watu wakusudia kumzulia mtume. Yaani mtu aona mimi afadhali nene ni halalishe maulidi, niseme mtume alitezwa zamuni na alikuwa amekaa. La ilaha illa Allah. Mtume akipenda mambo ya fakhari. Mtume kipenda mambo ya fakhari, tumsingizie mtume. Tuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu tunayemsema ni mtume. Mtume alikuwa hajui maulidi, mtume hajui zamuni, hati wengine wasema mtume mwambie Hasani njoo nisifu. Mwingine akaona haijapatikana dalili ya maulidi, wacha mimi niongeze kwa mtume akikaa kwenye kiti. Alafu maswahaba waenda wamchezea. Mwenyezi Mungu atustiri jamaa. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kila mtu ana maulidi yake. Ya kuwa watachukua ala za kimuziki wazipigie maulidi, na hawa hawa ndio wasema kwa lazulu filashari baha zile ala ambaye kwa mtume sallallahu alaihi wasallam alizoharamisha leo zimekuwa ndizo zinazomsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni katika wale wanazuoni mtume aliyesema watakuja watu watadai wanazuoni watapoteza watu, ndio hawa ulama usu. Wanazuoni wa kupoteza watu, watu waona wanazuoni. Kumbe ni mashehe shehena na mashehe vilemba. Wale kitu mtume alitokiharamisha wakifanya kisha wao wanachuoni. Na ninashangazwa na watu ambao kwamba wenye kuamini hao. Wewe wamzulia mtume sallallahu alaihi wasallam kisha utapata na wafuasi wenye kusimama kukutetea wewe. Wallahi ndugu zangu, dunia tunayoishi insafu hakuna. Uadilifu hakuna. Kwa nini watu wasikupige vita wakakuacha? Wewe watu washajua kuwa huyu watu aishatolewa dalili. Na mimi nimeweka challenge pound 1000. Lete hadithi ikiwa kweli wewe umesoma au ikiwa kweli ukumzulia mtume sallallahu alaihi wasallam.